Hamjambo wanafunzi, karibuni kwa somo letu la Kiswahili. Leo ni Jumatatu, tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Kuna siku saba za wiki, Kuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Nataka tuhesabu sote pamoja kwa Kiswahili. Ha? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Na siku ya leo tutalinganisha. March, linganisha. Kwa mfano kuna jina mti. Mti unalinganisha na mti. Jina kisu. Kisu, knife. Ha? Unalinganisha na picha ya kisu. Kitabu, book. Kitabu. Nalinganisha na kitabu. Kiatu. Kiatu, shoe. Nalinganisha na kiatu. So siku ya leo wapatia majina na ulinganishe na picha. Kuwa na siku njema. Kwaheri.